Ndugu katibu tawala wa mkoa wa Simiyu, makatibu wasaidizi sekretarieti ya mkoa wa Simiyu, makatibu tawala, wakurugenzi wa halmashauri ya mji wa Bariadi na halmashauri ya Busega, viongozi wa vyama vya wafanyakazi, viongozi wa taasisi za umma, viongozi wa taasisi za fedha, watumishi wa serikali na taasisi binafsi, viongozi wa dini walioko hapa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waalikwa, mkoa wa Simiyu umejiwekea lengo kuwa mkoa wenye uchumi shindani kwa kuimarisha shughuli za uwekezaji. Ili kufikia lengo hilo, mkoa unaongozwa na dira inayosema mkoa wenye uchumi shindani unaoongoza katika kuongeza thamani kwenye rasilimali na fursa zilizopo ili kukuza uchumi, kuongeza ajira na kuboresha maisha ya wananchi katika mazingira tulivu na salama. Mkoa hautaweza kufanikisha lengo hilo iwapo wafanyabiashara watakuwa nyuma kuwekeza ndani ya mkoa wetu ili kufanya uchumi wa mkoa na wananchi kwa ujumla uongezeke. Wafanyabiashara wetu wana nafasi kubwa sana kufanikisha jambo hilo. Ndugu wananchi, ili kuwekeza mazingira mazuri na kuwezesha kufahamu fursa zilizopo kwenye mkoa wetu, tunaliandaa mwongozo wa uwekezaji kwa kushirikiana na shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa, yani UNDP, na taasisi za tafiti za kiuchumi na kijamii. Mwongozo huu wa uwekezaji unatoa taarifa za uwekezaji kwa makampuni ya uwekezaji hapa nchini na nchi za nje na watu binafsi. Vile vile mwongozo huu unaainisha rasilimali na kubainisha fursa za uwekezaji zilizopo katika mkoa wetu wa Simiyu ili kuchochea biashara, maendeleo na ukuaji wa uchumi. Pia mwongozo unadhamiria kukuza uwezo wa ushindani wa mkoa wa Simiyu katika maeneo ambayo mkoa una fursa za kiuchumi. Madhumuni mengine ni kukuza uwezo wa uzalishaji katika sekta muhimu za msingi ili kuleta maendeleo endelevu yatakayochangia kukua kwa pato la jumla la taifa na ustawi wa mkoa wa Simiyu. Pia kwa sasa mkoa upo katika hatua za mwisho za kuhuisha documentary, yani video inayoelezea fursa za uwekezaji kwa mkoa wa Simiyu. Documentary hiyo ipo kwa lugha ya Kiswahili na lengo ni kufanya mkoa utambulike kwa watu ili waje kuwekeza kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo mkoa wa Simiyu na halmashauri zake, yani halmashauri ya mji wa Bariadi, halmashauri ya wilaya ya Bariadi, Busega, Itilima, Maswa na Meatu, tumedhamiria kutoa kipaumbele katika uwekezaji na kutoa huduma stahiki na motisha za kuvutia uwekezaji katika mkoa. Zaidi ya hayo, ofisi ya mkuu wa mkoa na halmashauri zake tunaendelea kutoa maelezo zaidi kuhusu fursa zilizopo kwa wawekezaji wenye nia ya kuwekeza. Ndugu waalikwa, leo hii tupo hapa ili kuelezana fursa za uwekezaji zilizopo katika mkoa wa Simiyu. Sambamba na hilo, wafanyabiashara na wawekezaji wanapata fursa kueleza changamoto zinazowakabili na sisi kama serikali tutazipokea na kuona namna gani tunaweza kuzitatua changamoto hizo. Zaidi ya hayo, tunapenda kuwafahamisha wafanyabiashara wa ndani kuwekeza kwenye mkoa wetu, kwani ndio chachu kubwa ya maendeleo ya mkoa huu endapo wataziona na kuzichangamkia fursa hizo.
Ndugu waalikwa, mkoa wetu wa Simiyu una fursa nyingi za uwekezaji ambazo wafanyabiashara wanapaswa kuzifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Simiyu inaunganishwa na urahisi na nchi za Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aidha, zipo sababu nyingi sana za kuwafanya wawekeze ndani ya mkoa wetu. Miongoni mwa sababu hizo ni kama ifuatavyo. Kwanza ni hali ya hewa nzuri ambayo ni nzuri kwa utalii, kilimo na ufugaji. Pili, wananchi wake ni wachapakazi na wanazo stadi za kutosha za ukulima wa kisasa. Tatu, ni majibu ya matokeo ya sensa ya taifa ya mwaka 2022 ambapo mkoa wa Simiyu unakadiriwa kuwa na watu 2,140,497. Nne, usafiri wa kuunganisha mkoa huu na mikoa mingine na ukaribu wake na nchi za jirani ni jambo lingine muhimu linalowavutia wawekezaji kuja kwenye mkoa huu. Jambo la tano ni uwekezaji unaokaribishwa kuwekeza katika viwanda vya pamba, ambapo mtu anazungumzia uzalishaji wa pamba nchini Tanzania, mtu huyo atakuwa anazungumzia pamba katika mkoa wa Simiyu. Hiyo inatokana na kuwa ukweli kwamba kwa mujibu wa takwimu hadi sasa mkoa wa Simiyu ndio mkoa unaoongoza katika uzalishaji wa pamba nchini Tanzania, ukizalisha zaidi ya 60% ya pamba mbegu inayozalishwa hapa nchini. Sita, wawekezaji wanakaribishwa vile vile kuwekeza katika viwanda vya mifugo. Mkoa wa Simiyu una jumla ya ng'ombe 2,025,000, mbuzi 957,825, kondoo 797,323, kuku 3,412,602, na saba ni kuwekeza katika viwanda vya kusindika samaki pamoja na mboga mboga, ambapo mkoa wa Simiyu umepatikana na ziwa Victoria. Aidha, fursa zingine za uwekezaji ni ufugaji wa samaki kwa kutumia vizimba, sport fishing na uvuvi wa kisasa. Ndugu waalikwa, katika uanzishwaji wa viwanda vikubwa, mkakati na dhamira mkoa wa Simiyu ni kutekeleza kwa vitendo azma ya sera ya taifa ya kufikia uchumi shindani kupitia viwanda. Ili kuhakikisha malengo hayo yanafikiwa, mkoa wa Simiyu umekuwa na jitihada na juhudi za kutafuta wawekezaji wa kilimo, mifugo, madini, uvuvi na utalii, ambazo ndizo sekta zenye fursa nyingi za uwekezaji. Kwa jitihada hizo, mkoa upo kwenye utaratibu za mwisho za kukamilisha ujenzi wa kiwanda cha vifungashio na ukamilishaji wa ujenzi wa kiwanda cha chaki Maswa na kuanza uzalishaji wake haraka iwezekanavyo. Aidha, kiwanda cha bidhaa za afya zitokanazo na pamba kinatarajiwa kujengwa katika wilaya ya Maswa. Ndugu waalikwa, mkoa una mtandao wa barabara za jumla ya kilomita 589,000. Mkoa una mtandao wa barabara kilomita 5,089.37. Barabara hizo zimegawanyika katika makundi yafuatayo. Barabara kuu ni kilomita 334.04. Barabara za mkoa kilomita 525.53, na barabara za wilaya zina urefu wa kilomita 4,229.82. Katika mtandao huo wa barabara, lami ni kilomita 250.99. Barabara za changarawe kilomita 2,408,000, na kilomita 2,429 ni barabara za udongo.
hali ya barabara wakati wa kiangazi zinapitika bila matatizo kila wakati na masika ni 15% ya barabara hizo hazipitiki kwa sababu ya kuwa ni za udongo. Aidha, mradi wa maji kutoka ziwa Victoria tayari umeanza kutekelezwa na mradi huu utauisha kuchukua maji kutoka ziwa Victoria na kupeleka katika miji ya Nyashimo, Busega, Bariadi, Langagabilili, Itilima, Mwanihuzi, Meatu, Maswa vijiji zaidi ya 200 umbali wa kilomita 12 kila upande wa bomba kuu. Mradi huu unagharimu shilingi bilioni 440. Awamu ya kwanza mradi itapelekea maji katika maeneo ya Nyashimo, Busega, Bariadi mji na Langagabilili wilaya ya Itilima. Ndugu waalikwa, naomba kuwasisitiza sana kuwa wafanyabiashara na wananchi wa mkoa wa Simiyu kupitia katika mabanda ili kupata maelezo kutoka kwa wataalamu juu ya fursa za uwekezaji zilizopo katika mkoa wa Simiyu. Aidha, katika mabanda hayo mtapata fursa ya kukutana na wataalamu kutoka taasisi za fedha nchini ambao watawapa maelezo ya kina kuhusu huduma za kifedha wanazotoa katika taasisi hizo.